Safi kabisa, shindano la mita 1500 limeanza kwa uzuri kabisa na kwa bashasha kabisa. Manato kitizama wanaoshiriki katika shindano hili wanakwenda kwa uzuri kabisa, au kadhani ni mzunguko mmoja, lakini ni mzunguko tatu watano, ikiwa ni shindano la mita 1500 kitizi cha kinadada. Watakapokuwa wakifika katika ule mraba wa kutamatisha shindano, wataonyeshwa mizunguko salifu mitatu. Asante sana Maxora, kazi nzuri sana leo, makini kamili. Bado mizunguko mitatu kutoka wenzangu pamoja na mwanzia. Hatungependa pia kuwasahau katika ofisi wetu na pia wanariadha katika chama chetu cha riadha cha Kenya. Kuna waheshimiwa watarajiwa Justina MCA mtarajiwa hapa hapa tu South, na pia tuko naye Peter Wandera mwanariadha mwongeza mita 100 timu ya Nairobi, ambaye pia ni mtarajiwa MCA kule Manda kule karibu Long Races. Wako hapa nasi, bila kumsahau pia mheshimiwa mtarajiwa Ejidia kule Nyahururu. Wote bila shaka ni officials pamoja na wanariadha. Jennifer Mudoni pia, Jennifer Mudoni anasimama kule Mandare, MCA Mandare. Mheshimiwa watarajiwa ambao ni officials katika chama chetu cha riadha na hali kadhalika wanariadha hapa nchini. Shindano la mzuri kupamba moto kabisa, ni kwenye shindano la mita 1500. Shindano ni la mita 1500 kitivo cha kinadada wenye umri usiozidi miaka 20. Mwenzangu Paul, labda kama umepata majina yao na timu zao za kutupasha tafadhali. Thank you very much. One lap to go in the women's 1500 meters. Women's 1500 meters. Purity Chepkurui, Southwind. Purity Chepkurui yuko pale mbele. Tukiwa karibu kabisa na kuenda Chepex Nairobi. Purity Chepkurui. Shina Chepex Northwind yuko pale pia. Purity Chepkurui, lakini sasa mambo yamechacha kabisa kasta. Women's 1500 meters. Purity Chepkurui kwenda Chepet Nairobi. Abasi, labda kama ungependa kumfahamu Purity Chepkurui kutoka Southwest, amevalia sare nyekundu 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 iliyokolea. 200 meters to go. 200 meters to go in the women's 1500 meters finals. Purity Chepkurui from Southwest, followed by Brenda Chepet from Nairobi. 1 and 2. Last lap, women's 1500 meters. Makofi kwa wanawake hao. Makofi kabisa wananchi. Makofi kwa wanawake hao kutamatisha shindano hili. Makofi kwa kabisa. Pia yuko Shila Chepet kutoka Nairobi kumaliza kabisa. Asante. Mshindi pale ametumia dakika 4 sekunde 8 nukta 1. Pole sana, pole sana.